Au kwa jina naitwa Elizabeth Akinyi. Nilikuwa nimetoka kazini. Nafika pale juu napata jam. Nimesimama vizuri. I was waiting for me to nilikuwa nangojea nivuke hivi. Sasa penye nimesimama badala wale watusaidie ndio wanatuumiza. One of the officers just beat me without no reason, slapped me. Ati nitoke mbele hapo na mimi sina kosa yoyote. Sasa hizo nimebeba bagi yangu kila kitu yangu. Badala aende anitusaidie ananipiga makofi. Amenipiga makofi for no reason. So that case nataka iendelee. Aniulize kwa nini amenipiga. Mimi inafaa nisaidie. Tayari nimebeba. Sasa kuja kupitana huku tukapata wanaume ni wengi, wanawake ni wengi. Hapo hapo kukawa kumefadhaika kabisa. Hatujui tufanye nini. Asa mimi Mwenyezi Mungu akanusuru. Nikashika ukuta hivi. Nikawaambia wenzangu wanne tusimameni hapa hapa na tumswalie mtume. Bila hivyo tutakufa sote. Basi inshallah Mwenyezi Mungu wale watu wakanisikiza. Tukasimama pale pale hatukupata kupata madhara yoyote mpaka watu wote wakapungua. Kuja kupungua hivi ndio tunapata wenzetu wengi wamesambaratika chini. Wameumia, wengine wametoka mapovu, wengine damu zinawatiririka. Nikaanza kuambia subra minallah, subra minallah. Tulieni hapa hapa tulipo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini kulikuwa kuna fujo sana. Na tukija tukitizama huku mbele, hakuna feri. Feri hii inaenda huku na feri hii inaenda huku. Yaani tukawa hatuna la kufanya lolote. Msongamano kwa kuwa sasa watu wana feri imekuja ikaacha kutubeba. Asa ile kuwa imeacha kutubeba, wanawake tumetulia, sasa wanaume ndio walioanzisha fujo. Ikawa sasa wao wanasukumana, wanatoka kwa banda lao wanakuja kwa banda letu. Tulikuwa pale kwa kipanda. Sasa wale watu wakawa wengi, wakaanza wakati walikuwa wengi. Sasa wakawa wengi. Sasa wakati feri ilikuwa inakuja, watu wanaona nataka kubeba, ndio wakakuja kwa wengi sasa. Wakalaliana sasa. Ile msukumano akaanguka, hata mimi kazungu nikaingia pande mbili. Nikaona giza tasiko na nini. Wewe umeumia hapo? Eh? Umeumia? Eh, mguu hapa nasikia kama huo ni mguu. Wewe ulikanyaga ama ilikuwaje? Kanyagana. Ilikuwa vipi haswa watu wengi overloaded ile pale lijaa watu. Kama wangefungua watu wangesukumana. Ile kufunga gate. Ilifanya watu wakalaliana. Kina mama wamelaliwa mbaya. Ile kufunga gate ni makosa. Kama wangefunga watu wangekucha mbele ingekuwa kuna msukumano. Walifunga ile gate, kama wangefungua watu wangekucha angepata nafasi. Ile makosa kufunga watu wangekucha mbele. Waliumia sana ni wale walikuwa mbele katika mbele na karibu 3 meters from the gate. Watu walikuwa wengi. Ile kufunga gate ni makosa, wangekuwa wamefungua watu wakapata nafasi ya kucha mbele.